Jitenge na Lutu, ndugu yangu. Ya, bila shaka. Inaitwa Jitenge na Lutu. Lutu ni yule ambaye atatuangamiza sisi kama vijana. Yafaa kabisa tumtumikie Mwenyezi Mungu. Bila shaka inabidi. Tuachane na mambo ya dunia. Manake dunia inapita, lakini bado neno la Mungu litabaki. Tujaribu kabisa kukaa ndani ya wokovu. Katika maisha ya ujana, katika maisha ya uzee, maana kila kitu kina wakati wake na kinapita. Tujikaze, manake hata kama ujana mbaya bado ungali na changamoto nyingi kiasi gani, tujitahidi na tusimame kwa imani. Hapa ni Pamoja FM, sauti za injili, ukiwa nami Kasisi Bari Chisika. Evan Zimbonge ndio jina langu. Kumbuka kwamba unatupata katika nambari ya simu ambayo ni 0770331194. SMS tuma katika nambari ambayo ni 0713205449. Na bila shaka utazidi kuwasiliana katika WhatsApp grupu yetu ni Sauti za Injili, acha ujumbe wako pale. Katika Facebook tembelea page ambayo inaitwa Sauti za Injili, na bila shaka utasoma tukienda ni saa 4 na dakika 46 ama saa 5 kasoro dakika 14. Fika hapo saa 5 tutakuwa tunaondoka. Zidi kupokea wimbo huu wa Rose Mwando, Jitenge na Lutu. Vijana mpo? Tupo ndani. Wakilisha. Nimewakilisha wote. Iwe ni Toi, iwe ni DC, iwe ni Mashimoni. Kijana amesema anatoka Mashimoni. Mimi nimewakilisha Mashimoni wote, lakini leo ningependa niwakilishe wote wa Kibra yani. Iwe ni Ayani, iwe ni Kisumu ndogo, Makina, Lindi. Hai, popote pale wakilisha. Bila shaka. Wale mko online pia tunaomba tukajue. Baraka zinakupata ukiwa wapi?